you, thank you, thank you. Nego kamokete. Thank you, thank you, thank you. Wapi sako na vinyoregele kwa rejiga mbogoga. Wayaguwa kwa igoro uguwa. DJ, nasolame, DJ, wayaguwa kwa igoro uguwa. Tukitea bandi yele ya tulehera mboga ni wito wake teo. Wapi makofi ya bandi. Tuwapigia makofi mazuri ye. Mahora ilo hero wega tafadari. Wapigia ni makofi mazuri jameni ye. Thank you. Na kama uge ni wito, wambo kwenye wawo mbobe, uga ee. Auga ee. Ako ndo na leko uga ee. Oya kuwako na igoro to celebrate. Regina, mbogoga wapi sabo mbigele gero. Wapi sabo na mbigele gero. Thank you, thank you, thank you, thank you. Pena before, toingere ya tole nilo na ailia na mamu mbagareti. Pena ya toingere tatayinu wadu ebono wake. Pena kwe na faz, awambani, ili ya tole haida the host of the day today. Nataka nikawakaribishe watu seze national anthem ili tukaweze kupita taifa yetu ya Kenya tukisema kwamba imefanyika katika nchi ya Kenya na Regina Mbogoga siku ya leo amekuja hapa kwa sababu ametambulikana kote Kenya na hata nchi ya ng'ambo. Wapi sako na vigelegele kwa Yesu jamani yeye. Tuombe. We welcome you. We want now to play the national anthem. We are attention. Attention, attention everybody. Thank you. Better to celebrate our host of the day, Regina Mbogoga, as we are saying, they're gonna attend the level of the to talk about the harmony idea that we now. I am a little bit better. What people are coffee, I'm about to watch it. I'm going to be here. So I'm going to be here. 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 I'm going